Mambo vipi, karibu tena katika channel ya Feaboy TZ. Ni channel ambayo utajifunza mbinu mbalimbali za kuweza kutengeneza pesa kupitia njia ya mtandao. Basi bila kupoteza muda tunaanza na website inayofahamika kwa jina la withdrawal, okay? Ndani ya website nitakufundisha namna mbalimbali ya kuweza kutengeneza pesa. Hatua ya kwanza nataka nikakuonyesha namna ya kuweza kutengeneza account. Sehemu hii phone number utaingiza namba zako. Okay, 627696523. Then utatengeneza password. Please enter your password. Utaweka password zako hapo. Kwa hiyo baada ya kuweza kutengeneza password utaklik neno confirm. Register successfully, okay? Then utasave namba zako, utaconfirm. Kwa hiyo pale unapo sign up tu utapewa bonus, okay? Kama jinsi unavyoona hapa. Refresh hapa unaona kwamba sign up bonus ni shilingi 4235. Congratulations, you get a free divisor that earn this one shillings daily. Kwa hiyo hapo utapewa free, ambayo katika hiyo free kila siku utapata shilingi 242. Na tuangalie sasa mbinu mbalimbali za kuweza kutengeneza pesa kupitia website hii. Okay? Kama jinsi unavyoona hapa, balance yangu ni shilingi 4235 accumulated earning. Kwa hatua ya kwanza nitakuonyesha kwanza namna ya kuweza kufanya recharge. Utaklik sehemu hii ya recharge. Utachagua amount ambayo unataka kuweka. Na shilingi 21,780. Kuna 20,000, 60,000, 100,000, 400,000, milioni 1 na zingine za kuendelea, okay? Kwa hiyo chaguo ni la kwako mwenyewe, unataka kuinvest kiasi gani au unataka kurecharge kiasi gani. Then hapo utachagua maybe unataka kuweka kwa hiyo hapa tunaendelea na program hii hapa. Kwa hiyo unataka kuweka kiasi gani utachagua mwenyewe. Ukishaweka hiyo 20,000 maybe utaklik neno recharge. Utachagua njia ya malipo, okay? Ambapo njia ya malipo ni kama jinsi inavyoonekana. Payment method kuna USDT. Kwa hiyo utaselect USDT, utaklik hapo. Ukisha click utaona 1 USDT top up hiyo hapo. USDT moja sawa na shilingi 2400. Kwa hiyo utaangalia unaweka USDT ngapi. Then utaklik confirm. Click confirm, utakuja hapa ili uweze kupata address, ambapo address yenyewe ni hii. Utaichukua hii address ya TRC20. Utaenda utaingia kwenye wallet yako, utatuma. Then baada ya kutuma utakuja hapo utaandika reproduction amount, okay? Utakuwa umemaliza ku recharge. Sasa kitu kingine ambacho nataka nikakuonyesha hapa ni namna ya kuweza kufanya withdraw. Utaklik sehemu hii ya withdraw. Kwa hiyo utaingiza password zako, utaziconfirm. Kwa hiyo ukisha click confirm hapo tayari utakumaliza. Sasa utakuja utaangalia withdrawable amount. Amount ambayo unaweza kutoa hapa ni 0. Hakuna amount ya kuweza kutoa. Then utachagua method of payment, kama ni bank, USDT, TRC20 utachagua hiyo. Okay, utaada address yako. Baada ya hapo utaweza ku withdraw. Lakini sasa tuweze kuangalia namna gani ambao site hii inafanya kazi. Utakuja hapa kwenye miner. Hapa ndipo ambapo inafanya kazi. Utaona equipment ya kwanza hapa kuna hii rental price ambayo ni 21,780. Utakapoiweka daily income ni shilingi 968. 60,000 daily income ni shilingi 2,904. Kwa hiyo utaangalia zote ziko hapo kulingana na kiasi ambacho wewe mwenyewe utaamua kukiweka. Okay? Kwa hiyo start divisor, mining income ni hii hapa. Utaklik hapa boot divisor, success, mining is on. Kwa hiyo hapa kila siku utakuwa unapata commission pia kwa hii ya start divisor. Okay? Ambao commission yake ni shilingi 242 kwa siku. Utaklik sehemu hii ya mine. Utaona account yako, gift redemption, uta exchange, my bank, my divisor. Utaklik sehemu hii my divisor, utaiona hapa contract money, normal operation, startup needs 4235, contract income
0 monthly rate of return 6%. The event is free for a limited time. Kwa hiyo hapo utaona utapata shilingi 254 kila siku. Okay, lakini ni kwa limited time, kwa muda ambao. Lakini pia utakuja sehemu hii ya mine, utaona kama ukitaka kulog out, kuchange password, withdraw password, records, my team. Pia utaona timu yako hapa, my team. Hapa ndipo utakuta invitation link yako. Success not difficult, it is difficult to persist to work online every day. Kwa kuinvite, utaklik sehemu invite ili uweze kupata invitation link yako ambayo utaikopi sehemu hii. Copy the link, utakopi, then invite a friend to join withdrawal. Your friend will get this one reward and a free this one mining machine. Invite friend, you can immediately get. Kwa utakapomwalika tu mtu utapata reward referral ambaye ni 242. Use upgrade reward until commission reward. Learn more, please preview the instruction below. Utagusa hapa. Kwa hiyo hapa utaona kwa kila unayemwalika basi utapata shilingi hiyo ambayo ni 240 na ngapi. So then kitu kingine cha muhimu ambacho sana nataka nikakuonyeshe, umeona hapa free ether, 0 ether, this one. Rental price ndo kama hivyo. Kwa mpaka hapo nadhani tayari tutakuwa tumeshamaliza. Pia usahau kujiunga, link ipo kwenye description hapo chini nimekuwekea, unaweza ukajiunga uwai mapema ule hizi za free mapema. Asante na karibu tena.